Hello guys, karibu kwenye channel yangu ya King Cardio Media. Nikuombe kwa sekunde chache basi uweze kusubscribe lakini pia kulike video hii. Yes, asante kwa kusubscribe na nikukaribisha katika video hii tena kwa mara nyingine. Basi asilimia kubwa ya wanafunzi wamekuwa kitamani fiko siku ambayo wataacha kuvaa uniform. Si kwa yule mwanafunzi aliye kidato cha kwanza, sio kwa mwanafunzi yule aliye kidato cha tano ana ambaye yuko advance. Kwa kila wanafunzi wote wamekuwa na tamanio la kufika mahali waache kuvaa uniform. Na sehemu pekee ambapo kuna uhuru ni chuoni. Basi kila mwanafunzi amekuwa kitamani kwamba akifika chuo basi awe na uhuru ule wa kuvaa nguo anayotaka. Akiamua kuvaa nguo fulani basi hakuna shule wala hamna mtu aliye nyuma akimwamuru kwamba wewe kila siku lazima uvae shati jeupe, lazima uvae suruali ya kaki, lazima uvae sketi ya blue. Anataka kila mtu anatamani, au kila mwanafunzi anatamani ifike mahali kwamba basi aweze kuwa na uhuru wa kuchagua avae nini na wakati gani. Na sehemu pekee ambayo unaweza ukafanya hivyo ni chuoni. Lakini swali linakuja, je, ni kweli unapofika chuo utakuwa na uhuru wa kuvaa kila chochote unachoweza au kila chochote unachokitaka? Jibu ni hapana. Kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu serikali imetoa mwongozo, imetoa kanuni na utaratibu wa mavazi ofisi zote za umma, nikimaanisha kwamba ofisi za kiserikali lakini hata zile ofisi binafsi, kwamba watumishi na wote wanaofika wanaokuwepo katika ofisi zile wavaeni. Kwa kuna utaratibu maalum ambao upo, utakwenda kuelezea hapo kwamba unatakiwa uvaeje. Hii itakuepusha kwamba wewe mwanachuo utarajiwa unapokwenda kununua nguo zako basi usinunue nguo ikafika mahali kwamba umenua pamba zako kali alafu unashindwa kuzivaa. Kwa hiyo utaratibu huu nitakwenda kuelezea, lakini pia kama utakuwa na nyongeza, utakuwa na comment yoyote, basi usisite kucomment chini hapo na tutakuwa tukijadiliana ili tuweze kufikia sehemu nzuri. Tukianza na vijana wa kiume hataruhusiwa kuvaa nguo za kazi maalum kama vile za michezo. Hapa namaanisha jezi za aina zote. Hizi zitavaliwa wakati wa shughuli maalum. Nguo ambazo zina michoro, maandishi na picha ambazo haziendani na shughuli zinazoendelea chuoni, lakini pia nguo zinazobana sana. Kaptura za aina zozote pia haziruhusiwi. Suruali yoyote ambayo haijapindwa chini. Suruali za jeans na fulani za t-shirt. Hapa inategemea na chuo. Kuna vyuo baadhi ambavyo ukivaa jeans sio shida sana, lakini kuna vyuo ambavyo utaruhusiwa kuvaa jeans. Vikoi na misuli havitaruhusiwa pia kuvaliwa. Nguo zenye maandishi ya chama chochote cha kisiasa au zenye nguo zinazoonyesha ushabiki wa vitu fulani fulani ambavyo haviendani na mambo ya chuo. Lakini pia kijana wa kiume hataruhusiwa kuvaa nguo yoyote iliyo inayopingana na maadili ya utumishi wa umma. Kwa upande wa kina dada, basi hutaruhusiwa kuvaa nguo zinazobana sana. Hutaruhusiwa pia kuvaa nguo fupi sana za juu ya magoti kabisa na juu. Lakini pia hutaruhusiwa kuvaa nguo zinazoacha sehemu ya mwili wazi kama vile kitovu, kifua au mgongo. Lakini pia hutaruhusiwa kuvaa nguo ambazo zina michoro, maandishi na picha ambazo haziendani na shughuli za kichuo. Kaptura aina yoyote ile kama vile pedo, pens, kaptura yoyote ile hakika utaruhusiwa kuvaa. Nguo zinazoonyesha maungo ya mwili, zile transparent, na suruali za jinsi kwa wadada. Kama nilivyosema pia kwa wavulana kwamba kuna baadhi ya vyuo vinaruhusu
lakini kuna vyuo ambavyo haviruhusu. Kwa hiyo instruction yako itakueleza zaidi, au uliza mtu wa kule. Swali yoyote iliyoachwa bila kupindwa chini, kama kwa fulana, afulana t-shirt hizi zitavaliwa katika shughuli maalum tu ambayo inatambulika. Lakini pia hii inategemea na chuo. Kuna vyuo vinavyoruhusu na kuna vyuo ambavyo viko strict haviruhusu. Kwa hiyo unapokwenda kufanya shopping kwa ajili ya nguo za kuvaa chuoni, basi uwe makini usinunue nguo kama hizo zilizotajwa hapo juu ukiwa na plani ya kuzivaa darasani ukiwa chuoni. Utanunua kama utakuwa na plani ya kuzivaa maeneo tofauti na chuoni. Kwa hiyo tuwe makini unapofanya shopping yako. Lakini pia kama utaonyesha ikitokea kwamba umevaa hizo nguo na maana umevunja sheria, hatua kali zinaweza zikachukuliwa juu yako kutegemeana na uongozi wa chuo, kama vile unaweza ukakatazwa kuingia darasani. Lakini pia tabia yako ya kuvaa nguo ambazo ziruhusiwi kizidi sana inaweza ikakufikisha hata hatua ya kusimamishwa chuo. Kwa hiyo niwatakie kila laheri katika kufanya shopping yako. Lakini pia kama una comment yoyote kuhusiana na video hii, kuhusiana na mavazi, unaweza uka comment chini ili tuweze kujulishana mambo zaidi. Lakini pia kama una uhitaji wa nguo, viatu, saa na outfits zozote, basi usite kufollow account inayoitwa KC Outfit iliyoko Instagram. Tunafanya huduma za kuuza nguo, na kama utahitaji nguo yoyote, basi tutakufikishia popote ulipo bure kabisa. Kwa hiyo ukipita Instagram pale, tafuta KC_outfits free delivery, utatupata pale na utaangalia nguo ambayo unahitaji. Tutawasiliana na unaweza ukaletewa popote utakapokuwepo nchini Tanzania. Basi asante kwa kuangalia video hii, niombe kwamba ushare kwa ndugu zako, marafiki ambao nao wanaelekea kujiunga chuoni. Lakini pia usisite kusubscribe kama ulikuwa hujasubscribe bado, na kulike video hii. Asante.